Umenipa kubwa imani, kwa yako mitihani. Wewe wangu Rahmani, wewe wangu Rahmani. Ya Allah, kalbi nurullah. Ya Allah, kalbi nurullah. Maisha yangu ni magumu, nikatamani kunywa sumu, nikahisi nitajidhurumu, na Mola wangu watanihukumu. Ya nuru ya hashima, nipe moyo wa huruma, nami nizidi kujituma, kamwe nisirudi nyuma, na uzidi kuninyima. Na vya watu vya dhulma, nipe vya halali, vitamu mithili ya hasali. Wangu Rahmani, nipe kubwa imani, kwa hii yako mitihani. Wapo vipenzi vyako Allah, ambao uliwapa mitihani, mfano wa Nabiullahi Ibrahim. Alipitia mitihani pale ambapo alijulikana amevunja miungu ya makafiri, ndipo askari wanamrudi walimkamata na kumpeleka kwake. Hivyo walikusanya moto mkali sana ili waweze kumuunguza. Walifanikiwa kumtupa katikati ya moto. Kwa rehema zako Allah, ulipitisha huruma yako na kumnusuru Nabiullahi Ibrahim. Uliumba mbingu na ardhi, ukatupa mashariki na magharibi. Sisi kukuabudu haina budi, tunakushukuru Mola wetu. Wewe ndio mwingi wa neema zote, unawapatia viumbe riziki, waliopo majini na nchi kavu, walemavu, wagonjwa unawapa shufaa. Hivi ni nani anayeweza kuhesabu neema zako? Na hauna mshirika katika ufalme wako, na hakuna kiumbe hata kimoja kisichohitaji msaada wako. Na sisi kwako ndio kimbilio letu, na kila anayesubiri yupo pamoja nawe.